Ngaja nayo wapi gari? Wagwan, welcome back to my YouTube channel. Leo tunapeleka umse kukula. Jana kukula, so leo anafaa kule. Napeleka adi rafiki yangu mwingine. Lazima leo akule asikie poa. Na pia huyu. Leo ni mimi na wabaia. Tuko na CEO, leo ni mimi na wabaia. Chakula yetu. So mtakula nini? Tuanze na wewe. Utakula nini? Omenana. Omenana chako. Wewe utakula nini? Kaina manangu. Huyo. Waje nimpaye kuku huyo. So huku ndo tunataka kukula kibandaski. Waje tukuonyeshe kibandaski yetu venye inakaa. Ugali itakuwa 90. Ugali wamesema itakuwa 90. Wacha tuoneshe kibandaski venye inafanana. Cheki kibandaski yetu. Unaona hizi machochoro. Bado tunapitia machochoro. Sasa hizi, sasa ukikula ugali ukaona another level. Sasa hizi kukula ugali ni show off. Kukula ugali ni show off. Hizi ndio machoche zetu za kuenda kukula ugali. Sisi tuna show off kwa sababu tunakula ugali. Hizi ndio machoche zetu za kuenda kukula ugali. Sisi tuna show off kwa sababu tunakula ugali. Alijelia tu kapi ameenda ameachia Sami. Kibandaski yetu imejificha kweli kweli. Nilikuwa nimekumia hata nilikuwa nataka aje. Nilikuwa najua hapo hapa nijaza tu sababu ya rent. Nilikuwa nataka nilipe ile staff yetu. Nilikuwa najua by Sami ndakwani. Papi chulu kama tumepata mbao mbili hapo za 40. Tumerudisha hapo ndani. Kibandaski yetu inakuwaga imejificha pole pole. Wasi, I hope mko na njaa. Tuko mbaya, tuko mbaya. Ni ile ya nini? I hope mko na njaa. Mbaya kile aniamsha bana. Kibandaski polite. I'm going to go to the house. Wagwan.